wa mtu. Biblia inaniambia katika kitabu cha Mathayo 13 sura ya 25 nasema hivi: lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Bwana asifiwe. Lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Basi mstari wa 26 nasema hivi: baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa kaonekana na magugu. Kwa nini hiki kifungu kinazungumzia habari za magugu? Lakini kwa sasa nikiuangalia moyo wa mwanadamu umekuwa na magugu zaidi na zaidi. Magugu yapi ninayosemea? Kwa sababu mtu ameokoka, lakini baada ya muda ana tabia ka uongo. Mtu ameokoka, baada ya muda ana tabia ya wizi. Mtu ameokoka, baada ya muda ana tabia ya kuzini. Mtu ameokoka, baada ya muda ana tabia ya tamaa. Mtu umeokoka, lakini baada ya muda una vitabia vya tofauti ambao vinaendana na namna za kidunia. Manake uliokoka, lakini ulilala. Mtu wa Mungu, ulilala. Ulipolala adui akaja akaweka hicho kitu. Na ulilalaje? Sio usingizi wa kitandani, bali uliacha kuomba, uliacha kuwa makini na imani, uliacha kushikamana na Mungu sawasawa kwa uaminifu, ukaifuata namna ya dunia hii. Ndio maana Biblia inaambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 nasema hivi: lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa hiyo muda ambapo wewe umetulia, umesema sasa nimefunga vya kutosha, nimeomba vya kutosha, ndipo hapo adui akasema okay, sasa kwa kuwa amekubali kuwa alivyofanya ni tosha. Kwa sababu shetani atumshindi kwa kuwa jana tulifunga. Shetani tunamshinda kwa kuwa tunazo nguvu kila wakati na kila muda, na tuwe imara katika imani kwa sababu yeye pia ana nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitajika sana tuwe na imani iliyokuu ndani ya mioyo yetu. Tumshinde nani? Shetani. Kwa sababu utakapo sema nimemshinda jana kwa hiki, kesho atakuja kivingine. Utakaposema jana nilifunga, leo siombi, sifanyi chochote, hapo yeye anapanda roho ya uvivu ndani yako na inafanya kazi. Bwana asifiwe. Unaweza kawa umeokoka, lakini roho za shetani, unaweza ukawa umekiri Yesu, umekaa na Yesu kwa muda fulani, alafu hujui kama roho ameondoka ndani yako. Kwa wale wachanga wa imani, lakini ukaona kama uko sawa, lakini kuna baadhi ya tabia na vitu vinaibuka vinakuonyesha mbona utu wako wa kale bado upo ndani. Kwa sababu pale ambapo uliposema inatosha, sasa mimi nimefanya vya kutosha, nimehubiri, nimeongea, nimefanya hiki vya kutosha, hapo shetani akapata karoho ka kiburi kakaota ndani yako, karoho ka uzinzi kakatokea ndani yako. Ulipokuwa unafanya kitu kazi ya Mungu mahali, ukakaona kabinti kazuri, mtu wa Mungu kashawishika, mwisho wa siku kaenda kuzini nako, karoho katamaa kalikuingia na wewe ukakalea. Mtu wa Mungu, jichunge sana na dhambi, kwa sababu dhambi inampeleka mtu kwenye mauti. Yaani si Mungu tu anataka tu tuishi tu hivi basi, lakini analinda hata uhai wetu tusipate mauti. Kwa sababu Yesu alikuja kutupa uzima. Tunaenda kuzini, tunaenda kujiangamiza. Mtu wa Mungu, kuwa na urafiki na binti au kina kijana yote, sio lazima mfanye uzinzi, sio lazima. Kama mtu hawezi kumheshimu Mungu wako alio ndani yako, mwache. Mtu wa Mungu, shika sana imani kuliko mambo ya dunia, kwa sababu unayempa mwili wako leo ili umridhishe, kesho anaondoka na hutoamini. Kwa nini? Shetani amepanda roho ya kuharibu kilicho ndani yako kwa watu wengi. Hujui ni nani anayekuja kwako. Hujui ni nani ambaye amebeba mbegu ya uharibifu kukupandia ndani yako. Hujui ni nani kabeba neno la kukuharibu wewe. Hujui ni nani kabeba roho ya kukuvaa wewe ili uzime kihuduma. Hujui ni nani. Kwa hiyo hakikisha, mtu wa Mungu, hiyo imani yako unailinda, usilale, kwa sababu Biblia inaniambia hivi:
Watu walipolala akaja adui, akapanda nini? Magugu katikati ya ngano, na ikawa ngano zilipokuwa zikamea yakaonekana magugu ndani yake. Manake huyu mtu kadri siku zinavyozidi kwenda, ndani ya moyo wake tunaona kuna roho ambazo ni tofauti na Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu ile misingi ya roho ianzia mwanzo, kila siku amepunguziwa ile imani ya kushika misingi kwa ukamilifu kidogo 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 kidogo. Kwa nini? Mbegu ilianza kuwekwa ikiwa ni mbegu tupu, akaipokea na ikaanza kuweka mizizi chini, ndipo ikachipua. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ndani yako kinakuzuia na Mungu hakijaanza leo, ulikikaribisha toka muda, lakini matokeo sasa hicho kitu ndio yanakuja leo. Mtu wa Mungu, kubali kubadilika. Jifikirie, jitafakari. Mwanzo ulikuwaje na sasa hivi ukoje? Imani yako kama umeanguka mahali, hakikisha unarudi magotini pa Bwana kwa toba, mtu wa Mungu. Kwa sababu sheria za Mungu na kanuni zinaturuhusu kumwomba msamaha tunapokosea. Iko neema bado, usiichezee neema iliyoko. Hakikisha kama hujaokoka unaokoka leo. Yesu anakuja, na akija akishalichukua kanisa lake, wewe huna msaada popote. Dhambi tutafanya hapa duniani, lakini hazitufikishi popote, mtu wa Mungu. Ni mambo ya kupita tu hayo. Hakikisha unampokea Yesu, unaishi kwa Yesu, unakuwa na Yesu ndani yako, unatumaini. Ukiwa na Yesu ndani yako, unatumaini hata siku zinazokuja, kwa kuwa yeye anasema hivi, na yajua mawazo ninayoyawazia ninyi, wala si mabaya, ili niwape tumaini siku zenu zijazo. Kwa hiyo kama Mungu mwenyewe anatuwazia yaliyo mema, basi tumpendeze kwa uaminifu. Mtu wa Mungu, hakikisha neema ya Mungu iliyoko sasa unashikamana nayo. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Prophet Malaka. Ukipenda unaweza ukasubscribe channel hii na ukashare. Mungu akubariki sana. Amen.